But I know you are here to bless our hearts, oh God. But I know you are here to heal. But I know today you bring the fire. Bless your name, O God. As we start. Let your powers, Father, be with us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Praise and worship. Hallelujah. Naitwa Noah Mwadena. Mimi ni mshirika Gospel Revival Center. Nashukuru asubuhi ya leo kuweza kuwa hapa pamoja nanyi ili tukalishiriki neno la Mungu. Nataka kuenda moja kwa moja katika kulishiriki neno asubuhi ya leo. Sitakuwa muda mrefu hapa, lakini Mungu ataweza kutubariki. Hallelujah. We love you, Jesus. Asubuhi ya leo nataka nikaweze kuongea kuhusu vyombo vile vilivyokosa heshima. Lakini hapa Bwana anataka kuvitumia vile vilivyokosa heshima. Bwana, maandiko yanasema ya kwamba kuna vyombo katika nyumba ya Mungu, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Vingine ni vya dhahabu, vingine ni vya fedha, vingine ni vya mbao, na vingine ni vya udongo. Nataka nikaongee kuhusu hivi vyombo vya udongo asubuhi ya leo. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 tutaanzia mstari wa 7. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Nataka nikaongee kitu hapa kuhusu hivi vyombo. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo ya kwamba katika nyumba ya Mungu kunako vyombo ambavyo ni vya dhahabu, vyombo vingine ni vya fedha, vyombo vingine ni vya udongo. Kuna vyombo mbalimbali katika nyumba. Lakini hapa Paulo anaandika akiwaandikia watu wa Korintho ya kwamba kuna hazina imewekwa katika vyombo vile vya udongo. Ule mlango wa 7 unasema ya kwamba lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Nikawa na tafakari na kutazama na kuangalia na kuchunguza Paulo alipotumia hili neno adhama, nikakuta ya kwamba Biblia inasema hapa ya kwamba ili adhama kuu, ama kwa maneno mengine ili sifa kuu
ili heshima kuu isitoke kwetu, lakini itoke kwa Mungu. Nasema nini hapa asubuhi ya leo? Nasema hivi ya kwamba vile vyombo vilivyokosa heshima, vile vyombo vya udongo, lakini hapa Paulo anaandika akisema ya kwamba hivyo vyombo pia bado vina kazi katika nyumba ya Mungu. Maana hivyo vimekuja kuwekwa pia hazina, ambayo hiyo hazina haiwekwi tu hivi hivi, lakini inawekwa hiyo hazina kwa sababu Mungu akaweze kujipatia utukufu. Najua utanielewa, lakini utanielewa. Maana Biblia inasema katika ule mlango wa 8, mstari wa 8, ya kwamba pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kujipatia utukufu. Ndiyo sababu akachagua kuweka hazina yake katika vile vyombo ambavyo ni vya udongo. Leo katika vyombo vya udongo ni mimi na wewe. Mungu anajua vizuri kwa nini alikupea majukumu kama Mkristo ya kupeleka injili mbele. Kwa nini alipeana majukumu kwetu sisi kama wanadamu ya kuchukua injili iendelee mbele, kwa sababu utukufu wake ukaweze kuonekana. Ndio anasema ya kwamba wakati ule unatatizika pande zote, wakati ule unapigwa na dhoruba pande zote, lakini haukati tamaa. Si kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kutokukata tamaa, lakini ni kwa sababu ya sifa zikaweze kumrudia Mungu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati Paulo alipokuwa anawaandikia watu napata ufunuo ya kwamba walikuwa wanaona wamedharaulika, waongofu wamedharaulika, wanaona ya kwamba wao ni watu ambao hawawezi kufanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni vyombo vya udongo. Hii leo vyombo vya udongo viko, hii leo vyombo vya dhahabu viko, lakini Mungu anachagua kutumia vyombo vya udongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu Paulo alipokuwa akiwaandikia, akawaambia, ngojeni niwaambie sababu kuu ya Mungu kutumia watu nyinyi ambao mnaonekana kuwa duni, watu nyinyi ambao mnaonekana hamuwezi kufanya lolote, lakini Mungu amekuja kuwatumia kwa sababu ajipatie utukufu. Hawezi kutumia mtu ambaye yeye ana utukufu tayari. Nasema utukufu kwa nini? Kuna tofauti kubwa ya chombo cha fedha na chombo cha udongo. Kuna tofauti kubwa ya chombo cha dhahabu na chombo cha udongo. Lakini Paulo anawaandikia hawa watu wa Korintho, anawaambia ya kwamba nataka mkaweze kuelewa ya kuwa Mungu si kwa sababu ya kitu gani, lakini ni kwa sababu yeye mwenyewe